kushinda kombe la Super Cup ambalo liliandaliwa nchini Tanzania mwezi Juni. Wachezaji wa Kogalo wamesema kwamba kupata fursa ya kucheza na klabu hiyo kunawapa motisha, haswa baada ya aliyekuwa nahodha wa Manchester United Wayne Rooney kujiunga na klabu ya Everton. Mechi hiyo itapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga yako ya KTN siku ya Alhamisi saa 11 jioni. It's 11 versus 11, being Rooney or not Rooney. These are names which they've built over a period of time, and also us now as young players, we have that opportunity for our players to also showcase their talent, and it's always good to play at a big stage. So I think our players will be up to the task, and they are also really looking forward to it. For me, I'm motivated because Rooney ni mchezaji tumekuwa tukiona kwa TV kila mahali, tumemcheki, tuna expect ni mchezaji mdeli, so inatumotivate aje as vile anakuja, tutajua hii mechi ni kubwa na inaonyeshwa kila mahali. So tuna thank two sponsors kwa hiyo opportunity wametupatia. Maybe hatungai get hii opportunity, but tuna thank sponsors kwa hiyo opportunity wametupatia, na we hope the game itakuwa poa kulingana na hiyo siku. Na hatimaye mchezaji Romelu Lukaku amedai kwa